magorofa yanajengwa. Today in Arusha there are erosions. Ujenzi umesimama kwa miaka mingi sana. The construction has stopped for many years. Kupitia rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, through our president Dr. amenifungua Arusha. He has opened doors for Arusha. Na komanda wetu and our commander Paulo Christian Makonda anasimamia kwa bidii sana. He is so very na hapa Monduli baraka zimekuja mpaka viwanda. The blessings have come even kwa sababu ya uongozi wetu mheshimiwa. Because of your leadership. Tunakwenda kuwaombea sasa. We are going to pray for them. Maaskofu, bishops na wachungaji wote, tunyoshe mikono yetu sasa. Let us raise up. Tuombe sasa. And let us pray. Mvua inyeshe. That the rain will come. Baraka zionekane. Ukainue and lift him katika madaraja mbalimbali. In every step. Kwa jina la Yesu. In Jesus' name. Give him favor. Kwa hiyo najua jinsi ambavyo mnamuombea rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Na mimi naomba niwaambieni maombi yenu yamepokelewa mbele za Mungu. Miaka 4 nyuma, kiukweli mimi si wafichi. Na nyinyi ni mashahidi. Kwa sababu na nyinyi huku ni watumishi wa Mungu, lakini huko nje ni wananchi. Tumewadai michango mingi sana ya kuchangia huduma za jamii. Toka ameingia Daktari Samia Suluhu Hassan, ninaomba nitoe ushuhuda huu kwamba kwa kweli mmemuombea na milango mikubwa sana imefunguka ya kuhakikisha kwamba huduma za jamii zinaboreshwa. Hiyo sio bahati mbaya. Hiyo sio bahati mbaya wala bahati nzuri. Ni kwa sababu mmechukua jukumu la kumuombea mtumishi wa Mungu huyu ambaye kazi yake kubwa ameifanya ni kuhakikisha kwamba Watanzania wanafanikiwa katika mambo yafuatayo. Moja, afya. Tunapozungumza hivi, mimi naomba niwaambie ukweli. Unaweza ukaamuka usiku mmoja ukasikia pesa, mabilioni ya pesa yameingia kwenye akaunti za wakurugenzi kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya afya, hospitali na zahanati. Hii kazi mnaiona kwa mfano ya hospitali yetu ya wilaya ya Monduli. Ndio hivyo wilaya zote karibia 189 kwa maana ya halmashauri ambako mkurugenzi yupo. Unaamka asubuhi unakuta pesa zimeingizwa kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya afya. Hivyo ujenzi wa miundombinu ya maji. Hivyo ujenzi wa barabara. Hivyo ujenzi kwenye eneo la kilimo. Kwa wale ambao ni wakulima watakuwa mashahidi. Leo hii ukiuliza mbolea nchi jirani utakuta inaenda kwenye wastani wa 150,000 mpaka 200,000. Nchi hii mbolea inauzwa kwa bei ya ruzuku ya shilingi 65,000 mpaka 70,000. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba maombi yenu yamelipa. Yamelipa kwa sababu Mheshimiwa Rais kupitia wasaidizi wake amefanya kazi kubwa kwenye eneo hili mpaka sisi wasaidizi wake wengine tunashangaa hizi pesa anazitoa wapi? Lakini tunajua kuna watu wamepiga magoti, wameomba na kuombea nchi yao, na ndio maana haya yanawezekana. Lakini kubwa zaidi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mungu amekutumia sana kuleta baraka Monduli. Na tangu umekuja Monduli hata mvua zimeongezeka. Mimi nafuatilia sana wilaya yetu. Nikagundua ya kwamba tangu umefika utafikiri yani Mungu amekuja na wewe. Kwa sababu nataka nikuhakikishie kwamba hivi sasa Monduli mvua inanyesha kuliko sehemu zingine zote. Na mfano mzuri sana ni eneo la Makuyuni ambako kwa miaka iliyopita saizi ingekuwa ni ukame mkubwa sana, lakini nimeshangaa kwamba sasa mvua zinanyesha Monduli sehemu zote. Mungu akubariki sana. Na sisi wa Masai tunaamini ya kwamba mvua ni baraka.
Kwa hiyo tunapoona mvua tunaona umekuja na baraka. Hongera sana. Katika eneo la Monduli kuna amani ya kutosha, amekutana na migogoro mingi ardhi, na Mungu kwa neema aliyompa ya unyenyekevu, migogoro ile, kwa naona mahali pengine wengine watumia mamlaka alafu wanazima moto, inatokea mahali pengine. Hii imetokea kwamba huyu akizima imezimika. Kwa hiyo hekima hiyo iendelee na hiyo neema iendelee.